Kilibasi vyo. Zuri sana aje. Mapata? Undugu gani lagi? Ay. Lagi. Ile ni primary ama ni ECD? Na imejengwa poa. Hata ECD za kwetu wanajenga tu class 2 ile tunakaa tu hivi. Hii kama noma hii. Anaonekana this time round amezingatia elimu sana huko. Lakini hii ni mwenye alianza sini alikuwa anaitwa Mvuri. Mvuria. Mvuria ndio alikuwa ngapa na kwanza huko. Mvuria. Na Makwere kwake ni wapi? Ni huko sehemu ya kupita Kinango huko mbele karibu jikoni. Ndio kwake. Na Mvuria kwake ni wapi? Hizi ndio msimu umeanza na Mvuria na sasa akabadilika huyo governor akaingia mwingine wa kike. Anaitwa Achani. Achani. Mama Achani. So na kwa kina Mvuria ni wapi? Kwa kina Mvuria ni huko sehemu ya Gandini. Gandini ni wapi? Gandini huko kumapita karibu na Msambweni. Kuelekea Lungalunga. Na Lungalunga ni right hivi. Huko ni upande wa kushoto. Hii nchi kuna nyasi bwana. Hata ni mvua imepesa kitambo kiasi hapo. Majani bado hivi. Mwamusha hapa anakula vizuri. Hapa hata noma. Hakuna ng'ombe huko, hata sioni mkanyangia ng'ombe. Mimi sio ng'ombe wenyewe. Na wenyewe hata ng'ombe. Lakini sasa naona hapa wanakaa kama skota. Hapa wamekaa kitambo. Hapa amekuja boma yao ilikuwa pale. Ndio wakahamia hapa. Sasa hizo wako na sehemu nyingine kule. Ndio maana hapa wao wanauza waende huko. Sababu kila mtu ameenda kufika kwake. Ndio familia sahihi. Kila mtu ameenda kupata sehemu yake na hiyo sehemu ya zamani wanauza. Kila mtu akaishi sehemu yake. Wakaishi sehemu yake. Sasa ndio inaonekana vizuri. Ndio inakaa mbasi kabisa yenyewe. Hakuna kaa kunyesha. Hiyo design hiyo. Siku ile mlima ile ni mvua ile. Ile huko ataita. Ile ndio sisi tunatambua. Ukiona ile na moshi design ile. Mvua inakuwa karibu. Ni kuinda. Akiangusha mnyama pale anahama na familia yake. Ni wakuinda. Anaenda anakula nyama hapo, akimaliza wanaume wameenda wamepata nyama mwingine mbele. Wao wanatoka hapo wanaenda kwa hapo. Sasa hii wako wapi? Sasa hii wanaenda. Huu mlima hapa ni kwa Ariangulo kuzunguka hivi. Sasa amechanganyikana sasa hivi kuna Wakamba,
ambao ndio wamekuja nyuma ya Wariangulu wakilikuwa. Na wasumbui. Na huku ndio walikuwa unaona kule kwetu. Wariangulu walitoka huko kwenda hivi. Hata huko Taru huko Makina. Hiyo Taru hiyo ni majina ya Kiriangulu hiyo. Na wasumbui. Sasa hivi tunaenda wapi? Tunaenda kwenye ile mmoja hapa iko karibu hapa. Alafu ndio turudi tukutane na yule jamaa mmoja. Wapi hapo? Hapa hivi. Hello. Kuna watu wanaweza taka mbili. Salama. Kuna watu wanataka mbili? Nani sawa hiyo hiyo. Tutapima. Na umetaja kitu? Najapima yeye. Tutapima. Tuko hapa. Ni kampuni ya kuchumbua ama ni watu wetu wa kumaliza biashara? Basi ndio hii sasa alikuwa. Ile ni boma. Inakaa kama ni mahali. Hiyo ni boma mwenyewe. Na watu wote wako kwa hiyo boma hiyo kaboma ndogo hiyo. Mtu tuna bibi yake na wale watoto wake. Hicho vai. Simama. Huu unaitwa Kaseve kama Ukambani. Hakuna kazi tena huko. Hapa. Nitakuletea kazi pande ile nyingine. Hivi karibu. Jobu kidogo. Nairena. Wewe watu 75. Tuko basi haipilita. Ingeitano. Roga 8. Wa, kile moja zia kama kama. Kile moja zia kama. Na ndio ndio survive hata. Kwa ndio zawa. Wakamoto kunda jayo iya. Wa. Hii ni jeshi asia utuko. Dai namba kumia mawe. Ana kaina twende. Na kwa zina mikamo. Aje mkamozi. Kama nana wewe akwa naambia wewe wana nini yangati. Check imwe wendo kama yeye nondo. Ni kuomea. Unaona? Ninoi. Na wewe ama nyinya bado. Kai tu gonge vingi tu ndo hadi jawaro ngitu. Kimwini vingi zaingi tu ina nondo ka. Gani kambuye. Wewe atwali tonge kila mbuyu ile kade ya kama kisho atu ndio boni. Na wewe no yazi akeba. Leona kana ndio yazi.
Kuja baada ya kumini nomu. Nakata na kaiba. Tena kaa ni kaa. Kometa. Oh. Kaa kometa. Yeah. Kumbe metoa ni cheza. Wa? Kweli. Megiwa. Yeah. Mwena ya musiaki ko. Utamwiga ana sabyo wewe tutana tu hata. No hiyo konde kwa zia kwetangwa. Hiyo tukitairanga ko lakini wewe ya omeme ko mweko kama. Ndio la kama manyo. Megito no akio. Nana jamare. Wacha bana. Hiyo mfano hiyo. Ndio manyama. Wewe haki ya Mungu. Hiyo unajua sasa hizi peke yake. Wewe tayari zitakuwa hizi zitakuwa zinatosha sasa. Yaani hiyo ndani ya miezi mitatu. Na hii ni miezi mitatu. Ya, juu tangu tulipoleta ya kwanza. Na masenge ni hawa, cheki hiyo. Cheki huyo. Huyo senge huyo. Haki ya nani. Haki ya Mungu. Pesa ni nzuri Omari. Wewe ukisikia pale. Bila pesa utaweza hii kazi yote hii. Mambo ya Mungu wewe utakataa. Lakini hapo kurudi nyuma zaidi hapo. Aiwa. Hata ukisema kwa mwezi unauza 10 na wao wamezaliwa 40. Imagine. Sasa utamaliza namna gani? Huwezi kumaliza. Alafu chakula ndio ile. Walizaa 18. Jana 18. Ya Mungu nakwambia hiyo. Kathos alikuwa ananiambia tuchague ile mbuzi kubwa. Hii unaona imejaza hii. Mimi nanunua mbegu zinunue mbuzi. Yaki jamani. Haki engineer. Unajua hata kama wale wamekufa saa hii. Hapana pressure na wao hajarudi. Hakuna. Na aliniambia wakikufa, ukikufa moja sawa kwa sababu mwenye ana mbuzi hakuna moja imekufa juana. Zinakufanga mahali ziko. Mulio wa Mutena. Haki ya Mungu tuikalaba. Ni njaa. Kama watu tuko na njaa watu. Ege sawa ndio ndio wanaodia. Hivi mada tengo hiyo munuko nani. Imeenda maile bakutana. Hapa ndo bataka yuka ni ka offense kasio ya mimi nika hoja okasio muno. Oh, link ko. Ina link events bi wewe hapa sawa. Mwambie kalatia. Ndio unaona kama zendo wende na sai. Acha tu. Hiyo ni sai huyo. Chana story. Nenda. Nasema ya kwanza sasa tunataka tuandikiane na mzee Jego habari ya shamba ya mzee Jego. Kama mzee wangu ungalisemaje? Haina shida. Haina shida, wale wa Waandika shamba ni ambao watatokezea ile hao ni pesa. Nini wala nini. Wale ukiwanyima pesa ndio anamjua mwenyewe amekuzia shamba. Lakini mimi nipata pesa na waita. Zaidi ya hapo hakuna maneno.